Kila mmoja anamchukia Zuhura. Hii yote ni kwa sababu ana kucha zinazomeremeta, zinazowakawaka. Wanakijiji wanahofu kwamba Zuhura ni mchawi. Watoto wenzake hawataki kucheza naye, na matatizo yanapotokea anasingiziwa Zuhura. Zuhura alikuwa amelala chumbani kwake. Alisikia mlango wa chumba chake ukivunjwa. Wanaume waliobeba mapanga wakaingia ndani ya nyumba. Katika wanaume hao walioingia ndani, mmoja wapo alifiwa na mwanaye, na Zuhura alishasikia tetesi akiambiwa kwamba yeye ndiye alihusika na kifo hicho na alitakiwa afanye jambo moja tu, amrejeshe. Zuhura asiyejua hili wala lile alikamatwa. Alipofika nje, aligundua wanakijiji karibia wote walikusanyika. Yatima Zuhura aliyeishi peke yake na aliyetengwa na kijiji sasa alikikabili kifo. Wanakijiji walipiga kelele, mlete auawe, mlete auawe, chawi huyo. Zuhura alifikishwa nje, akakuta amezungukwa na watu pande zote. Maskini mtoto Zuhura hakuweza kujitetea. Watu waliendelea kupiga kelele wakiwa wamekunja sura zao kwa hasira, auawe, mchawi. Kisha nyumba aliyoishi Zuhura ikawashwa moto, urithi pekee aliyokuwa nao kutoka kwa wazazi wake waliofariki. Zuhura anayeandamwa na kifo, akiwa amezungukwa na watu wenye hasira kali, aliomba ruhusa aruhusiwe aende akakojoe. Watu wote walicheka, lakini kijana mmoja aliyekuwa na panga akaamriwa amsindikize amalize kukojoa na arudi kuuawa. Zuhura alitembea mpaka alipowatoka watu. Baadhi walimtemea mate, baadhi hawakutaka kumgusa, na baadhi walisema kojoa urudi haraka. Zuhura alisogea mpaka katika kichaka. Mlinzi akimtazama alimwomba, samahani kaka yangu, naomba nijistiri, usinichungulie, naomba nisogee kidogo hapo pembeni kwenye kichaka. Mlinzi aliyemdharau Zuhura alimruhusu, asogee hapo, uchukue muda haraka. Mlinzi alisimama mahali pale kwa muda wa kama dakika moja, kisha akaanza kuita, we mchawi, bado tu. Alisogea mpaka mahali ambapo aliamini Zuhura alikuwa akikojoa. Hakumkuta. Alipiga kelele, Zuhura katoroka. Msako mkali ulifanywa na wanakijiji, wakianza kutafuta kila pembe ili wahakikishe wanamkamata Zuhura anayetuhumiwa kwa uchawi. Mtoto mdogo wa miaka 9 mwenye kucha zinazomeremeta, zinazowakawaka. Zuhura alikimbia na kujificha katika kichaka akiwa amechoka. Mwanakijiji mmoja aliyekuwa katika harakati za kumkimbiza, harakati za kumtafuta, alimuona. Zuhura alichomoka na kuanza kukimbia tena. Alikimbia mpaka alipojikuta akazungukwa na wanaume 3. Wanaume hao wakamwambia, huwezi kukimbia, mchawi, una ujanja. Walimweleza wakiwa wamemzunguka, wakiyanyosha juu mapanga yao, kuashiria kwamba siku za kuishi Zuhura zilikwisha. Lakini
Wakati haya yote yanaendelea, nyoka aliyekuwa juu ya mti alidondoka katikati yao. Watu walipotazama chini na kila mmoja alipotahamaki, Zuhura alikimbia tena. Zuhura alikimbia kwa bidii mpaka alipofika katika maporomoko ya maji ambako hakukuwa na kipande cha ardhi kuendelea mbele. Watu walikuja mmoja mmoja wakimtazama. Walimzunguka kisha wakaanza kumweleza, mwisho wako umefika, mchawi wewe. Baadhi walianza kumsogelea taratibu ili waweze kumkamata arejee katika adhabu yake ya kifo. Wengine walianza kurusha fimbo zao. Zuhura akayafumba macho yake, kisha akarudi nyuma, halafu akakimbia mbele na kujiachia katika maporomoko ya maji. Wanakijiji wakashangilia, hawezi kupona, mwisho wake ndio huo, mchawi mkubwa. Katika bahari ya Hindi, wavuvi wawili waliokuwa katika shughuli zao za uvuvi waliona mwili wa binti mdogo ukielea katika maji. Haraka wavuvi wale walikwenda moja kwa moja na kuchukua mwili ule. Walichukua mwili ule mpaka pwani. Waligundua waliyemchukua bado alikuwa hai. Wakampatia huduma ya kwanza. Walimwacha kwa masaa 3 mpaka alipozinduka kwa kukohoa. Kisha swali la kwanza walimuuliza, unaitwa nani? Zuhura. Walishangazwa na kucha zake zilizokuwa zikiwaka kama taa. Wavuvi wale haraka wakampeleka Zuhura kwa mfalme. Walitembea kwa mwendo wa haraka mpaka walipoyafikia makazi ya mfalme. Halafu akasema kwa sauti, mfalme, mtoto huyu tumemwokoa baharini, lakini kucha zake zinawaka. Mfalme aliyejawa hamu ya udadisi aliomba mtu huyo asogezwe. Mleteni. Zuhura alifikishwa kwa mfalme. Mfalme alizitazama kucha za Zuhura, lakini kucha hizo hazikuwaka. Mfalme akafoka, ni wavuvi, mnautana na mimi? Wavuvi wakajitetea. Mfalme, ni kweli, umeshuhudia kucha zake zikiwaka. Mtoto, eleza, kucha zako zinawaka? Ndiyo. Mfalme aliyekasirika aliwakusanya wavuvi wale pamoja na Zuhura, akawafungia mahali ambapo aliwaeleza iwe fundisho kumdanganya mfalme. Lakini walimweleza mfalme, huyu mtoto kucha zake zinawaka. Basi mfalme akawaeleza, mtakaa humo mpaka kucha zake ziwake. Wasaidizi wa mfalme wakacheka. Wengine wakasema, watu wamepinda, wanamdanganya mfalme, watu hawana hofu. Siku ya kwanza ilikatika, kucha za Zuhura haziwaki. Siku ya pili, siku ya tatu, mfalme akasema, nyinyi mna utani, sasa mmechokoza pabaya. Mfalme aliyekuwa amevalia mavazi ya kupendeza akasema, sasa mnatakiwa mpelekwe magereza. Lakini ghafla wakiwa wanasindikizwa kupelekwa magereza, kucha za Zuhura zikawaka. Wavuvi wakasema kwa sauti, mfalme unaona, mfalme unaona. Mfalme alistaajabu kuona kucha za Zuhura zikimeremeta, zikiwakawaka. Haraka akawasogelea wavuvi na kuwaomba radhi. Kisha mfalme aliomba aishi na Zuhura,
na wavuvi walipewa ruhusa ya kumwona kila walipohitaji. Kila mtakapohitaji kumwona, msisite kuja. Zuhura aliishi kwa mfalme yule, akimsimulia yale aliyoyapitia katika jamii yake, akimweleza mazila aliyopitia. Tofauti na kijiji alichotoka, kijiji hiki kilikuwa na elimu. Watu wake walielimika sana, hawakuwa na imani za kishirikina, hawakuwa na imani mbaya. Watu wake walielimika sana, walijua mambo mengi. Zuhura aliishi katika jumba la kifalme kwa furaha sana. Watu wengi walikuja kushangaa, watu wengi walikuja kujionea, na mfalme yule akajipatia umaarufu mkubwa. Siku moja Zuhura akiwa amelala, aliota watu wa jamii yake, watu wa kijiji alichotoka, wanakufa mmoja baada ya mwingine. Asubuhi Zuhura alimweleza mfalme ndoto yake. Mfalme akamwambia, kinachokusumbua Zuhura, umekumbuka nyumbani, lakini watu wako ni hatari, utakufa, umesahau yaliyotaka kukupata. Lakini mfalme akasema, tusiipuuze ndoto yako, wewe ni mtoto wa ajabu, tutatuma mjumbe. Mfalme alimtuma mjumbe ili aende kupeleleza katika kijiji cha Zuhura kama kweli yalitokea aliyosema. Mjumbe alifika. Baada ya siku 2 mjumbe alirejea na ujumbe uliosema, kijiji kile kiko katika tabu, watu wake wanaumwa. Zuhura na mfalme na madaktari bingwa walifunga safari wakiwa na mafurushi ya dawa. Waliwakuta wana kijiji wakiwa wamezoofu, wanaumwa, maiti zilionekana baadhi ya maeneo. Wote hawa walipotazamwa, vipimo vilipofanyika, iligundulika waliumwa kipindupindu. Haraka matibabu yakaanza kutolewa kwao. Ilipigwa kambi ya miezi 2, na baada ya kipindi cha miezi 2 watu wote walipona. Kwa kipindi chote walimshuhudia Zuhura jinsi alivyokuwa akipambana kuhakikisha wanatibiwa, kuhakikisha wanapona. Hawakuamini yule ambaye walimchukia, yule ambaye walitaka kumuua, ndiye ambaye alikuwa akiwaokoa. Walimshukuru sana Zuhura. Zuhura alitamani kubaki katika kijiji chake, lakini mfalme akamweleza, tafadhali Zuhura, utarudi kuishi katika kijiji chako, lakini endapo tu kijiji hiki kitakuwa kimepewa elimu, yasije yakajirudia yale yaliyotokea. Mfalme alipanga kuleta walimu ili kijiji kile kiweze kuelimishwa, na pale ambapo elimu ingekuwa imetawala katika jamii hii, mfalme aliahidi kwamba Zuhura angerejea kuishi katika jamii yake.